Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Kimbia kimbia pia. Yes. Wow. Mbona hata naona mmelax hata mkumbuki nyumbani. Kwani imeshika aje hivi? Imeshika sana. Eh. Yes. Sasa unasemaje? Naona tunaelekea na mambo kama haya. Haya ingekuwa inafanywa kila mwezi. Eh, kila mwezi. Yes. Ah, nice, nice. Jambo mzee kijana. Eh, na kuona umetulia kweli? Natulia na shukuri. Yes. Naona leo ni siku kubwa kwako. Kwa jema. Yes. Nashukuru kwamba tumeweza kujua vipaji vyetu. Yes. Na wengine kama sisi ambao kidogo hapo tuko tunaelewa. Naona tumeanza vizuri tutakuwa tunaelewa vipaji vyetu. Yes. Bado tunakuwa tunakuwa kiroho pia tutakuwa tunakuwa na mili yetu na pia psychologically. Kwa hivyo apart from huko mtaani mnacheza pia kanisa imefanya kazi nzuri kwa. Jambo nzuri sana maana kuna hata vijana wako huko mtaani. Yes. Wanaona wakija labda kanisani hata kupata kuwa na nafasi kama hii. Yes. Lakini hii ni jambo la busara sana. Kwa kuna vijana watakuwa huko nje wakiona hivi. Yes. Kwa wanaona heri kitu cha kuenda kanisani kwa sababu tutaweza kuwa na ibada kama hii ama mchezo kama huu. Yes. Yeah. Ni jambo la busara sana. Asante sana. Hivyo ni vizuri we viongozi na wenye wamepanga hii mikakati waendelee hivyo hivyo. Yes. Ndio tuweze kuvutia vijana wengi hapa kanisani. Ah, hiyo ni jambo zuri. Ungeonelea labda hivi inaendelea kwa muda kiasi gani? Ikiwezekana mara moja kwa mwezi hivi itakuwa vizuri ndio kidogo tuweze kuwa na hiyo jambo la uzoefu. Wale ambao hatujazoea, kwa tunazoea hilo jambo. Asante sana.